Unapanga kurudi Nairobi lini? Eh, bwana mimi sasa hii sioni bwana. Sasa hii mambo imeni. Ah, mimi nilisema hakuna nini. Ah, mambo. Mboye zinakuwa ah bwana. Wacheni tuanze vizuri bwana. Kugota tule. Ah, hiyo ni tabia ya Nairobi bwana. Ya mudaweza kumjia ushago, maneno ya kugota gota. Hii sina hiyo energy. Bwana wewe kwenda huko. Unakoka na bad vibes. Sasa hii sina energy ya kugota bwana. Ushago imekauka mimi nataka tu. Wewe umebonda. Eh. Mbona baadhi wao narudi Nairobi lini? Narudi lini? Mimi nataka mazee nataka niwashikishie hizi maburungo nimeitwa. Burungo gani tena? Ongea lugha tunaelewa bwana. Hapa ni ushago. Bwana nimesikia bwana nataka niwauzie hizi vitu nirudi town bwana. Simusikie kitu kitu mara moja na sasa niko na shida, niko na emergency nimeitwa emergency. Sasa hata niko na taabu hadi baki tuna. Umesota. Ah, hiyo ni kusota. Tunajua lugha. Sota. Mimi ni mtu cheda. Mimi mtu cheda. Unauza nini? Nataka niwasikishie itenje. Itenje ni iPhone. Hebu iPhone. Hizo vitu tunajua unauza kwa pata fare. Inapiga na nyesa. Hebu angalia hiyo iPhone. Kitu kali. Kitu kali gani jamani? Hii kitu inaleta. Tunauza pesa ngapi sasa? Hiyo sio hizo za duka hata 6. Kao 6 hii. Hii ni iPhone. iPhone. iPhone 4. iPhone 4. Hii kitu ni 250. Nikikupea mingi sana ni 500. Eh, ama 500. iPhone 4 sasa hata ifanye. Hii kitu hata ifanye. Mbona iPhone 12 4 unataka kutuzia iPhone 4? iPhone 4. Angalia watu ukisikia hiyo kampuni, wewe ukisikia hiyo kampuni kitu kile. Jambo ndio chukua 500. Fast business. Chukua 500. Kwa hizo vitu zenye uko nazo zingine ni gani? Unataka kurudi Nairobi, unatafuta fare. Sio wewe unataka tu fare. Sio tunataka pesa ya kujenga nyumba. Eh bwana 500 na mmenifinya. Ah, chukua. Hebu zingine zingine ni watu wao unachukua hii. Hebu rudi mjani ni acha. Tia basi leta wewe pia unaongaa. Watu wao unachukua. Leta basi. Ya kikubali hiyo do. Basi leta basi tena ijapo. Fanya. Niko na merchandise mzee. Merchandise ndio nini bwana? Sasa hii Nairobi ni 2000. Angalia tu unaona tu. Mashiet hapo hivi niko. Eh, yani unauza hata ule ya mtoto sahihi jamani. Wewe tulia. Shika mali. Amisi ya jaa. Excellent 20 uko na mtoto una. Shika mali. Hiyo ni ya mamazi. Ndio alikuwa tu amebuy ilikuwa bie. Na hope umeambia mamazi. Toa vitu zingine basi. Hapana, ataelewa. Mamazi ataelewa. Hii acha ninulie demu yangu hii chwani. Hii na. Hapana. Hii ni hata hii ni 30 bobi. Hiyo huku ni kali. Ukienda soko ya Nyamlori hii kitu ni 30 bobi. Bei ya jioni unapata mapema. 30 bobi. Jambo ndo unataka kuona Nairobi amutaki. Kuna hii kitu ni ni kamera nyingine BA, hii kamera nyingine BA. Hizi manguo hata siku hizi sio original. Yara sio original. Ah basi cheki sasa. Wallahi naye unauzia nani? Mimi sitaki kucheza na Mungu. Sasa usiguze hiyo. Hiyo utarudi naye. Hiyo utarudi naye. Hiyo atunue. Wewe utai look wewe. Hiyo atunue. Wallahi sinunui wallahi. Hiyo atununue. Lakini vyenyeji. Hiyo kwa fiasi. Vyenyeji watambua. Hiyo kwa fiasi bye. Ndio hii sasa kitisho. Ni Hii ndo ya mwisho mzee. Hii hata haina bei hii chukua. Hiyo hiyo kana. Tunakupea 530. Simu na hizi. Tatu kwa kila kitu kwa tenge hadi kwa mambo lusi mzee. Unamtumia? Tumie 530. Mimi hadi mwezi mkanifu. 530 uende utafute fare yako nyingine pia. Ndio utafute fare nyingine. Ungekuja na mabati. Ile na mtumia anaenda kutoa kwa una simu. Ana. Na hiyo bagu unaenda nayo, usilete bagu. Twende nikutolee pesa kwa sababu najua una. Unaenda usilete bagu. Bagu usiuzie extra spare. Wewe usipange bei kwanza. Ngapi? Usi unakula. Hebu nione. Toa hizo nguo bebe kwa nguo. Atoa hizo vitu ziko hapo ndani. Kitu kali. Yeye ina ila kali. Kitu kali. Kitu kali. Hebu na yule baya wacha twende ni. Wacha nimuulize yeye alafu ndo ni. Ili kwa dau 10 mzee. Dau 10 ni. Kitu ni tu so. Sasa ni kwa dau 10. Unaangusha hiyo soli ya mtoto. Wacha nipatie 200. Hai bana zai bana unachoma soko fea Nairobi sasa ona hizo vitu zote tuna vyenyeji ngori watu watangu ilu kuna mara tunakupatia 700 kwa hizi vitu zote sio nataka tu fea kwenda Nairobi leta do leta do leta 700 uende Nairobi bana wewe kaya kutoa yambao uende na mbuki hiyo ni fea ya kutana kutoa pesa uko na simu utatoa simu ndio umeshatupea unadhani simu ni yako kwani msikie kitanda hadi waje naenda kukutolea fea twende bwana twende tukutoa ona huyu jamaa Tuta nini bwana nitapunguza bei. Tutoe nini 720. Hivyo. Eh 20. Tunakupatia 720. Ah wewe acha tu remove.
kule hata na hiyo big G ukisafiri na mkia. Twende. Twende bana. Unatoka Nairobi bila mpango. Twende. Unatoka Nairobi bila fare unakula yote. Wewe rudi mdani tu tukwe BA. Unajua. BA gani? BA gani? Kuspendi.